Leo tuko katika sehemu ya Kachonjo. This is my hometown, this is my estate, au sio? Niko nyumbani leo tunafanya video amazing ya Sai Kenya. Hapo nafanyiwa makeup na kali wao mami pasi. Au sio? Bwana mtoto alivomkali huyo. Next time huyo tunampegesha, au sio? Yeyo. SHI RKO Comedia. Mwingine ukika unawaza kwa nini mambo hayaendi sawa. Labda pengine watu wanakukwaza, hawakupendi, wanakuona chawa. Ukiendelea kidogo tutatizo, wanataka uishi maisha maigizo, ikose furaha iende likizo. Usikate tamaa, ndo maana nataka ujitume, jitume, usukume. Maisha ni changamoto na si rahisi kuitimiza ndoto. Nataka ujitume, kurudumu usukume. Lazima kuni siungue. Kaka pambana pambana, uwe dada pambana pambana. Yo, what's up? Mambo vipi? SHIRKO hapa producer. Ningependa tu kushukuru au kutoa shukrani za dhati kwa team nzima ya Shirko Media kwa kuweza kusimamia swala zima la video shooting ya nyimbo inayoitwa Pambana, hiyo nyimbo na Sai. First of all, ni nyimbo yake ya kwanza, so na ilikuwa ni ombi la mashabiki baada ya kutoa audio siku mbili tatu zilizopita. So hata kwangu mimi ilikuwa ni very tough kwa sababu mimi mwenyewe pia bado sija recover vizuri baada ya kuumwa na nini, but nilisema hapana, lazima niwe kwa location niweze na mimi kutoa idea zangu mbili tatu na nini. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeenda vizuri salama sana. Ni lazima kuna changamoto nyingi sana watu wa kushoot na nini, kusumbuana hapa na pale, hasa especially kipindi hiki cha janga la corona. Unajua mambo ya social distancing ni vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa sana, na tumeweza kumanage vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, na pia tunaishukuru serikali yetu ya Kenya na serikali yetu pia ya county ya Mombasa pia kuweza kuhakikisha hivi vitu vyote vinaenda sawa, na hiyo ni jambo kubwa sana sana sana. Kubwa zaidi ni dhumuni kuu la kufanya hii nyimbo hadi iwafikie watazamaji au wananchi au mashabiki zake Sai. Tungependa kuomba tena kwamba tuzidi kumsupport sana sana kwa sababu yeye ni upcoming, na kwa sababu ni upcoming naye anastahili, ana kipaji na watu wamemuelewa, na kuna watu wengine pia wanahitaji kumjua na kumuelewa zaidi. So tusiache kumsupport, manake ni njia ya moja au nyingine ya kuweza kuwasupport wale ambao wana vipaji au wale upcoming artists ambao wana vipaji.
na la mwisho zaidi tusisahau kusubscribe kwenye channel yake, kwa sababu njia ya kusubscribe ni kukuwezesha wewe kwa kazi yoyote itakayopanda kwenye channel yake ya YouTube ikufikie direct. Pamoja sana.